last month ya February 28, Tecno wameamua kuwa serious na kufanya announcement ya ujio wao mpya wa simu yao inayotambulika kama Tecno Phantom V Fold. Inakuwa ni miongoni mwa kampuni za Kichina ambazo zinafanya production ya smartphone kama Huawei, Xiaomi, Vivo, Hono pamoja pia na Samsung, tukisema kwamba in worldwide kuanza kufanya production ya simu za aina ya folded ama fold phone ama fold smartphone. Na tuna expect kwamba itakuwa release ndani ya mwaka huu wa 2023, japokuwa katika announcement yao hawajasema ni lini ama mwezi upi ambao itakuwa official kupatikana katika masoko worldwide. Na nafikiri this time Tecno wameamua kuwa very serious kwa kutaka tu kuteka ama kukamata soko kubwa, masoko jipya la dunia na sio tu peke yake Afrika kama tulivyozoea kuona kwamba, na tunajua kwamba ni kampuni ambayo inaongoza kwenye mauzo kwa upande wa Afrika katika hizi simu janja. So this time naona wanalenga zaidi kuwa worldwide na sio tu Afrika, ndio maana wameamua kuja na hii simu ya aina ya Phantom V Fold, na inakuwa ni Tecno ya kwanza kuwa katika mfumo mzima ama designing ya folded. Nafikiri sio kitu kigeni sana katika hizi simu za fold. Tushaona Samsung pia ameshatoa, tumeona pia Huawei, Hono na hapa juzi Oppo pia wametoa simu zenye mtindo wa design ya fold. So Tecno wanazidi kuwa kwenye list miongoni mwa makampuni ambayo yametoa fold especially katika mwaka huu wa 2023, japokuwa ni miezi ama mwezi mmoja nyuma tangu walivyokuwa ama kupatikana official kwa simu yao ya Phantom X2 series katika soko la dunia. But the main point ya hii simu yao ya Phantom V Fold ni mtindo mzima wa designing yake ya folded designing, kwamba ipo katika mtindo wa fold. Nafikiri mnavyosema fold ni ule mtindo kama wa kufunua kitabu na kukifunika kitabu. So Tecno wameamua kuleta hii simu kuleta competition zaidi katika baadhi ya makampuni ambayo yalishatangulia kufanya production ya hizi simu. Kama tunajua kwamba watu wengi wanafikiri kwamba Samsung na Huawei ndo simu za kwanza ama ndo simu pekee zenye kuteka soko la dunia katika mtindo wa hizi folded devices, but kuna Xiaomi, kuna Vivo, kuna Oppo, na this time around Tecno wameamua kuingia katika hiyo competition kwa kuileta hii simu yao ya Phantom V Fold. But the same thing ambacho wametumia katika upande wa CPU, unaona wameamua ku maintain CPU walizoamua kutumia katika upande wa Phantom X2 series ambazo zenyewe zina contain CPU aina ya octa-core ambayo moja ni Cortex A710 na nyingine Cortex A510, the same as GPU ya Mali 710. So nahisi kwamba katika upande wa hizi chipset, upande wa chipset special katika upande wa CPU pamoja na GPU, still the same as katika Phantom X2 series. But I think katika upande wa performance itakuwa iko very competition italeta katika hizi simu nyingi ambazo still kwa upande wa Samsung wana hii Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 katika upande wao ya hiyo fold yao, na yenyewe pia ina latest MTK chipset ya aina ya Dimensity 9000 plus 4 nanometer ambao ni current ama latest MTK chipset kutokea katika kampuni nzima ya MTK, ambao kwa upande wa performance yenye still kwamba inashikilia kijiti ukilinganisha na Snapdragon 8G1. Kubwa zaidi pia katika upande wa display, this time around Tecno katika hii simu yao ya Phantom V Fold inakuja na display mbili tu, ambao display ya kwanza ikiwa kipindi iko unfolded, ambao kama hivyo ikiwa imefunguliwa, ambao yenyewe ina contain size ya inches 7.85 inches ikiwa na teknolojia ya LTPO AMOLED, ambao ina contain pia refresh rate ya 120, na kikubwa zaidi wa this time around wameamua kuweka mpaka 1100 nits. That means kwamba hiyo simu itakuwa ina more brightness na utaweza kutumia katika mazingira yoyote, hata katika upande ukiwa kwenye sehemu ya jua kali. Vile vile ina contain kioo cha juu hicho ambacho chenyewe kikiwa bado iko folded, ambacho kina size ya 6.4 inches, ambacho the same also kinatumia teknolojia ya LTPO AMOLED, ambacho kina refresh rate ya 120 na the same ina 1100 nits, kwamba more brightness itakuwa inapatikana katika upande wa display katika hii simu ya Phantom V Fold. But no wonder still the same, kwamba katika upande wa resolution kwa display zote mbili zina content ni 1080p, na
Tecno naona wanaendeleza katika upande wa display protection, teknolojia ya Gorilla Corning Victus ambao ni latest glasi ama display protection kutokea upande wa Gorillas. Vile vile hii Phantom V Fold inakuja na display mbili tu, ambao display ya kwanza inatambulika kama cover display na display ya pili inatambulika kama foldable display. Katika upande wa cover display yenye ina consist 6.4 inches kama screen size yake, ikiwa na teknolojia ya LTPO AMOLED chenye refresh rate ya 120, na bila kusahau kwenye upande wa resolution yenye ina consist to 1080p na mpaka 1100 nits ambacho kina bring more brightness katika hichi kioo. Vile vile katika upande wa foldable display ama display ambayo utakapokuwa umeifungua, yenye ina consist 7.75 inches kikiwa na teknolojia ya LTPO AMOLED pamoja na refresh rate ya 120 GHz. The same nits ambazo inapatikana katika upande wa cover display ambayo yenyewe ni 1100 nits. Na bila kusahau Tecno wameamua kuendeleza teknolojia ya display protection ya Gorilla Victus ambao ni latest display protection kutokea katika kampuni ya Gorillas. But kubwa zaidi ambacho kila mtu alikuwa anasubiria katika hii simu yao mpya ya Phantom V Fold ni katika upande wa kamera. This time around Tecno yao ameannounce kwamba hii kamera inakuja na total 5 camera sensor, yani kamera 5 inakuja ama zinapatikana ndani ya hii simu, ikiwa tatu zikiwa zinatumika kama main camera na mbili zikiwa zinatumika kama selfie camera. Unaweza ukajiuliza mbili kama selfie vipi? Mbili kama selfie, ya kwanza ni kipindi ambacho simu inapokuwa ipo katika state ya kawaida, na selfie ya pili kama inapatikana kipindi utakapokuwa umeunfold simu yako. Kwa upande wa main camera, kama nilivyosema kwamba ina consist kamera tatu, kamera ya kwanza ikiwa na size ya capacity ya megapixels ya 50, na ya pili pia ikiwa na contain megapixels 50 lakini yenyewe ni telephoto lenses, na kamera yake ya mwisho ina consist megapixels 13 ultra wide kamera lenzi ambayo ina uwezo wa kuchukua ama kucapture image katika angle mpaka 120. Vile vile kama nilivyosema kwamba katika upande wa selfie kamera yenye ina consist kamera mbili tu, ambao kamera kwanza ni hiyo ambayo inaonekana kama ikiwa upande wa juu katika upande wa cover, na selfie ya pili kamera inapatikana kati ambayo hiyo simu utakapokuwa umeunfold. Kamera ya kwanza ina consist megapixels 12 ambayo ni wide angle camera lenses, na hiyo ya pili ambayo inapatikana ndani baada kwa umeunfold yenyewe ina size ya megapixels 32 ambayo also pia ni wide camera lenses. But for the first time Tecno wameamua kuleta Android 13 ambayo itakuwa ni kama Android OS itakayopatikana ndani ya hii simu ya Phantom V Fold for the first time. Japokuwa kuna matoleo yao mengi ambayo yalikuwa na contain Android 12 ambayo unaweza ukafanya upgrade mpaka Android 13, mfano katika hizi Phantom series zao za X2 zilikuja na Android 12, lakini later walituahidi kwamba utaweza kufanya upgrade mpaka Android 13. But this time around katika hii simu ya Phantom V Fold yenyewe inakuja na OS ya Android 13 ikiwa kama ni pre-installer OS inayopatikana ndani ya hii simu. Nafikiri ni kitu amazing sana Tecno wameamua kwenda na wakati, na tukijua kwamba sasa hivi kuna Android 13 ambayo inakaribia mwaka sasa hivi since itoke, na pia kuna Android 14 ambayo ishaanza kuwa katika majaribio. So unaona Tecno wanaamua kukimbizana na kasi ya teknolojia, especially kwa upande wa Android OS. But vile vile katika upande wa battery yenyewe ina consist battery ambayo ina uwezo wa 5000 mAh ampere ambayo utatumia ama inatumia charger ya aina ya yenye capacity ya 45 wired. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini ina battery kubwa lakini wired ndani yake charger yake ni 45. Kwa nini inakuwa hivyo? Jibu ni moja tu, katika hizi simu za folded na especially katika upande wa hii teknolojia waliotumia katika display ya LTPO AMOLED, yenyewe ipo regulated kwa ajili ya kumaintain temperature katika screen na vile vile kufanya mpango mzima wa optimization ya energy katika upande wa simu inatumika. So wameamua kutumia wired na kuto kutumia fast charge ambao labda katika 180 watts katika kuichaji hiyo simu, kwa kuepusha vitu kama hivyo kuwa heated kipindi ambacho unapokuwa unachaji, since kwamba teknolojia iliyowekwa ya LTPO yenyewe iko mahususi kwa ajili ya kupunguza energy na vile vile kufanya regulation ya temperature katika display
ya simu ama ya kifaa chochote. Ni hayo tu ambayo yalikuwa yameongelewa katika hii announcement yao kutokea Tecno kwa toleo lao jipya la Tecno Phantom V Fold, wakimeki history kwamba itakuwa for the first time Tecno wana launch simu yao yenye mtindo wa designing ya foldi. So nafikiri imefikia wakati sasa Tecno kuapprove watu wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba nadhani kasema kwamba wana disavow kwamba Tecno ni simu za watu hali ya chini, but this time around Tecno wameamua kuleta simu ambazo zitamgusa kila mtu mwenye kiwango chake cha pesa. Sifikiri kwamba hii simu ya foldi itakuja kuwa ni simu ambayo inapatikana kwa bei rahisi. Nafikiri ipo standard kwa watu wa aina fulani ambao wako vizuri kiuchumi. So stay tuned until next time tutakapoipata hii simu katika mikono yetu ya studio za Desk the Tech, tutaifanyia review na kuona kitu gani amazing kinapatikana ndani ya hiyo simu, na je hivi vitu ambavyo wamevi announce kupatikana ndani ya hiyo simu ni kweli vinapatikana katika hiyo simu. Tutajithibitisha wenyewe kipindi simu tutakapokuwa ndani ya mikono yetu. So kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe na kulike video hii na kuendelea kutazama ni view mbalimbali tulizozifanya kutokea upande huu wa Desk the Tech. See you until you see me next time.